Harambee Stars ina kikosi ambacho iwapo kingeuiana barabara basi huenda ikatoa tishio kwa timu ya soka ya Togo. Kando na mikono shwari ya Arnold Origi aliyejumuisha kikosi ni licha kustafu, nahodha Denis Oliache ameanza kupata makali yake na hivyo basi atategemewa sana katika safu ya shambulizi. McDonald Mariga amesakata soka na vilabu kadhaa vya hadhi barani Europa ikiwemo Italia na Hispania. Hukuko kake mdogo Victor Wanyama akionyesha kukomaa kwake katika ligi ya Scotland na Celtic. Safu ya kati aidha ina mchezaji wa mwaka 2011 Kevin Kimani aliye majaribioni bara Europa. Huku Kimanzi akiwa na Ayub Timbe wa klabu ya Genga kitarajiwa kuwa jibu la ushambulizi sawia na Christian Bwami anayesakata soka na Valdres ya Norway. Hata hivyo Kimanzi anabudila kutafuta suluhu katika safu ya nyuma. Togo watategemea sana na hodha wao Emmanuel Adebayo na mshambulizi mwenza Serge Gakpé wa Standard Liège ya Ubelgiji. Adebayo alikuwa mstaafu baada ya mashambulizi ya mwaka 2010 lakini sasa amerejea na yuko tayari kuonyesha kwa nini aswa vilabu katika ligi ya Uingereza na Hispania vinamezia mate. Kando na Adebayo, Togo ina Mengo Sena wa Marseille alikadhalika mchezaji mwenza wa Liège Sagbofia Prince. Kenya nafungua udhia dhidi ya Togo katika uga wa Nyayo wiki kesho Jumatano na wana sababu ya kutofanya vyema. Hata hivyo changamoto kubwa kwa Kimanzi ni kupata wachezaji kambini hasa wa ligi kuu. Huku Taska na Gor Mahia ikionekana kuwa na ratiba nzito kwani wako ligi kuu alikadhalika michoni ya barani. Hassan Juma, KTN Michezo.